Tuliweza kujadiliana kwa muda ya miezi mbili, tukaamua tutembee. Na kila kundi ikaanza kutoa watu wake na rasilimali zake. Hii safari tuliweza kuelekea Moyale, tukaanza huko tarehe 8 Novemba 2004. Safari hii ilituchukua sisi siku 21 mpaka Isiolo. Baadaye tulikutana na viongozi wetu huko ambaye walituomba sisi tusitembee na mguu, twende Nairobi tuweze kukutana na viongozi huko. Tulipofika Nairobi wakati wa Pastoral Week ya 2004 November, tuliweza kukutana na waziri wa usalama, waziri ya barabara na pia waziri ya mambo ya maendeleo. Tukaweza kujadiliana juu ya barabara yetu. Baadaye tukaweza kukutana na waziri ya barabara ambaye alikuwa wakati huo ni Honorable Raila Amolo Odinga, ambaye akatuahidi sisi barabara itashughulikiwa. 2006 wakaweza kufanya cost estimate ya kilo. Sisi leo ni kulalamika kwamba tuweze kutambulika, kwa maana wakati hiyo hatukuangalia msingi ya dini wala kabila. Tulikuwa kama jamii moja kutetea haki yetu, na kama tumefanya hiyo mfano, tunataka pia jamii ambayo inakuja baadaye iweze kujifunza ya kwamba umoja ni muhimu sana. Tunaomba tuweze kutambulika kama wale tuliweza kufanya maendeleo tukiwa pamoja. Safari hiyo ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ngumu sana, kutembea na mguu. Alafu mara ya kwanza tu tulipoweza kufika mahali inaitwa Thigo, hapo mbele ya Turbi, tuliweza kulala hapo. Hapo inge iliuma watu tatu, lakini hatukuwa na dawa, hatukuwa na chochote, so tulitumia tu wembe kukata hiyo mahali imeuma na kufinya damu nje. Alafu katika ile chakula yetu ambayo ilikuwa inabebwa na gari, ndani gunia ya cabbage iliingia nyoka. So wakati ilifika huko sehemu ya Merile tukipikiwa chakula, wakati ile watu na ile toa ile cabbage kwa gunia, nyoka ikaweza kutokea karibu iume watu, lakini nyoka ikaweza kuwawa. Alafu mbele ya Merile hapo tukitembea, mvua kubwa sana ilinyesha hapo mahali inaitwa milima tatu. Ile rec team yetu, ile wale wa kwanza, ile wanaenda kupikia sisi, walikuwa huko wakiwasha moto waking'ang'ana. Radi ikapiga, watu 11 wakazirai. Alafu gari, kwa vile ile radi wakati ilipiga, gari yetu ile Land Cruiser ilikuwa ni diesel, ikakata moto, hawezi waka. Kuna gari ilikuwa yetu huko nyuma, so gari moja ya serikali ya works ikitoka Isiolo ikaletesi habari ya kwamba wale wenzenu huko mbele imepigwa na radi, wanataka msaada. So ile gari iko nyuma yetu, ile tukaambia wewe pita, kimbia huko, alafu peleka hiyo watu hospitali. Hawa wakapita, sisi tukaendelea kutembea na mguu. Na huko nyuma yetu tukitembea, kuna simba ilikuwa iko nyuma yetu. Tangu tumevuka ile nini ya Merile, ile bridge, simba akaanza kufuata sisi. Leo simba ilitufuata sisi mpaka ile junction, mahali ile mwindi ya Chinese aliwawa kwa ile junction, ndio akaondokea sisi alfajiri. So tulipofika milima tatu, wenzetu wameondolewa, wamepelekwa Sorelevi. So sisi tukakanyanga, tukafika saa 12:30 watu wa kwanza, tukafika Sorelevi. Tukakuta wote wako hapo, hakuna daktari huko, ile dispensary huko huko, daktari ameenda off. Nasikia ameenda off, amefunga, hakuna dawa. So ikawa sasa tuko na dhurai ya simu ambayo tulikuwa tumesaidiwa na SNV. Tukaweza kupiga simu Nanyuki, tukaletewa daktari. Ika kaunti yetu ya Marsabit, wakumbuke wale the great trekkers. Vile mumesikia, kuna wengi ambao pia walipitia pia changamoto mbalimbali. Wane walifariki na familia zao au jamaa zao, pia wakumbuke pia. Kuna mmoja pia ninakumbuka pia, Mwalimu Tesfaye aliachishwa kazi kwa sababu ya ayo matembezi ya wakati huo. So mtu kama yeye pia angaliwe. Wengi pia trekkers pia walipitia changamoto mbalimbali. Tafadhali sana, watrekkers pia wanataka kuliona tunda la jasho lao, kwa sababu jasho letu ni jasho letu, na jasho la tunda letu ni haki yetu pia. Kara lami, kara lami.
So watrekers wakumbuke kabisa katika mambo yote. Watu angalie pia vizuri, kwa sababu siku hizi tukiangalia pia katika pia Kenya pia, kama mtu pia ni mtu katika sports pia, athletes hawa pia wanaangaliwa pia vizuri. Mtu aseme tu kwamba wewe ulikimbia mbio fulani, lakini wanasema tu kwamba ni talanta